Kamata, kamata, huyo ndiyo sauti ya mlinzi katika msitu mnene, binti akikimbia kwa mwendo wa mwisho. Jasho lilimtiririka, miguuni kateleza. Alijitahidi sana, lakini pumzi ikanamshinda. Alipofika mbele, akadondoka chini. Anahema kwa kasi na macho yamejaa hofu. Msiniue jamani, nawaomba sana. Mamangu na kaka yangu bado wananihitaji. Ninaapa sitasema, siri yenu itakaa. Lakini walinzi wakaja, mikuki ikiwa juu. Usiniue, usiniue, siri iko moyoni. Usiniue, usiniue, mama ananitegemea. Hatuwezi kukuacha, akasema mmoja kwa ukali. Duniani hakuna siri ya watu wawili. Mkuki ukateremka moja kwa moja tumboni. Damu ikaruka juu kama bomba la maji. Hakukuwa na huruma, hakukuwa na rehema. Usiku ule msituni ukameza kilio. Usiniue, usiniue, siri iko moyoni. Usiniue, usiniue, mama ananitegemea. Wakamchukua kimya kimya, wakaenda kutupa mwili mpakani mwa falme, kisha wakarudi zao. Na hiyo falme ya Sengo ikabaki na kivuli, chini ya mfalme Faru na malkia Deria. Swai, Sava na Mino, watoto wa nyumba hiyo, walelewa kwa kanuni za mizimu ya falme. Lakini sheria zilikaza kama kamba shingoni. Bikira au kifo, hiyo ndiyo hukumu. Ukikutana njiani, usiombe ukatongoza. Ukihitaji binti, wakubwa ndio waende. Usiniue, usiniue, kila nyumba ilinyamaza, kila moyo kawa mzito. Wanawake walitembea kama kivuli cha hofu, na tamaa ya mfalme ikawa sheria ya watu. Hata penzi dogo likawa kosa kubwa. Lakini msitu ule ulijaa machozi, na jina la yule binti halikusahaulika. Usiniue.